Alright, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa alaikum salam. Kama kawaida mpenzi msikilizaji, ukisikia sauti hii ni sauti yake Sylvester Akisia. Msikilizaji, kila wakati nakujuza mambo mengi tofauti tofauti ambayo yapo duniani. Na kama leo hii msikilizaji, kabla ya kukueleza chochote hapa, ningependa basi uweze kutembelea kwenye jungu langu la busara ama YouTube, uweze kunitafuta journalist Sylvester Akisia na uweze kupata taarifa mingi kuhusiana na vitu ambavyo viko duniani. Kama hivi msikilizaji, leo ninataka nikuonyeshe wanyama ambao wana akili sana duniani, wanyama ambao hata wakiwekwa waishi na binadamu wanaweza kuishi na binadamu vizuri sana tena zaidi. Nguruwe anatajwa kama mnyama nambari 5 mwenye akili sana tena zaidi duniani. Wachambuzi wanasema nguruwe hawa wako aina mbili, ya kwanza ikiwa ni wale nguruwe weupe na wa pili wakiwa ni wale nguruwe nyeusi. Wakati mwingi nguruwe hawa hukusanyika na hata wakati wa kula kwa pamoja, manake ni wanyama ambao wanashikana, kuelewana na kufanya jambo lao kwa kimoja, ilhali huwezi kuacha moja wao kwenda kuangamia. Mnyama nambari 4 duniani anajulikana kama vile tembo ama ndovu. Mnyama huyu ni mnyama mwenye tabia ya kuonekana kila mahali. Mnyama huyu ana uwezo wa kusikia sauti tofauti tofauti akiwa mbali. Mnyama huyu ana uwezo wa kuhisi hisia yoyote, hata hivyo ana uwezo wa kuonesha huzuni, furaha. Mnyama huyu ni mwerevu na ana akili pia ya kusaidia, manake ana uwezo wa kukaa na binadamu. Mnyama nambari 3 kwa werevu duniani ni mbwa. Mbwa ni mnyama wa karibu ambaye anaweza kuishi na binadamu kwa miaka mingi sana tena zaidi. Mbwa anafananishwa na akili ya mtoto wa miaka 2, hasa mbwa wale wanene wa Marekani ambao wanaweza hata kutumwa dukani na kwenda na kurudi. Mbwa wamezoea na wanaweza kuwa na hisia yoyote ya kuishi na binadamu. Mbwa ni mnyama mwenye akili na anafahamika sana kwa shughuli za kumlinda na hata kuchunga mali za jamii. Mnyama nambari 2 duniani anajulikana kama vile nyangumi. Ni mnyama wa kwanza wa majini kutajwa kwenye orodha hii. Mnyama mwenye uwezo wa kufikiria na anaweza kufikiria vitu vingi sana kushinda hata wanyama wengine wote duniani. Wakati mwingi nyangumi akilala, nusu ya ubongo wake ndio unalala, ilhali nusu ya ubongo wake ukiwa macho kuchunguza kama hatari yoyote inaweza kutokelezea. Mnyama nambari 1 duniani mwenye akili sana tena zaidi ni sokwe. Wanyama hawa wamewahi tumia kwenye utafiti mbalimbali za kutafuta miili ya binadamu na wakaweza kufanya hivyo. Hata hivyo, DNA zimewahi kupimwa zikilinganishwa na binadamu zinakutana zina usawa. Mnyama huyu ana uwezo wa kuwa na akili ya kufikiria kama mtoto wa miaka 5-6 hivi. Sokwe anajumuishwa kwenye jamii ya nyani na wanyama wengine wote wenye muundo kama huu mwituni. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Kama una swali, dondosha komenti yako hapo chini, nitaweza kuisoma. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nitakomea hapo kwa sasa, mpenzi msikilizaji, naitwa Sylvester Kisia. Tembelea jungu langu la busara uweze kupakua mambo mengi sana tena zaidi. Tujifunze mengi yaliyomo duniani, tujue ni nini kipo duniani na ni nini kinaendelea duniani. Nitazidi kukuletea mambo mengi mpenzi msikilizaji mtazamaji, ili uweze pia nawe kuwa makini na kupata mambo ambayo yanaendelea humo duniani. Naitwa journalist Sylvester Kisia.